Yeah, so hii challenge ya wase like enye wanapunga wificha wachumba wao, like ni kama umeficha boyfriend wako ama demu yako, like utakangi wase wajue. So and then all abruptly unakuja unaamua ku make it clear. Yeah, so msanii ameimba, ameimba fine, wase wamejitokeza, wase wanaonyesha na mabebo wao ni nini, nikadi nikaa nipatia wase motivation. Yeah, so nataka ucheki hii challenge. Okay, wewe unaweza ifanya hata kama una bebo. Unaweza chukua tu kimtu hapo ama hata unaweza jifanya kama unamuita na yuko. Yeah, so nataka cheki challenge. Wendo jaribu try as many as you can because haujui bahati yako at the end of the day. Kila mtu kuna bahati yake. Maybe leo siku yako, leo bindu ndio nikoi kutoe. Sasa ndio ufanye, fanya as many as you can. Yeah, bila kupoteza wakati katika cheki challenge tuone. Haya sasa, si mlisema sina mchumba. Huyu hapa huyu. Huyu hapa huyu. Haya sasa, si mlisema niko single. Huyu hapa. Yeah, so hiyo imekuwa challenge yetu ya leo. End of fanya ujue but try as many as you can. Usikata kufanya kitu atakuza una nini ama fanya hiki tu nataka unafanya as many as you can ujue bahati yako. Hiyo ndio imekuwa challenge yetu ya leo. Kama uja subscribe please subscribe, tukutane kesho same time same place. Bye.